Ahadi katika ukurasa wake wa Instagram kiomba radhi. Anaandika anasema, asalamu alaikum ndugu zangu katika imani. Haja yangu kwenu ni kuomba radhi kwa mashabiki wangu wote na wapenzi wote wa mpira wa miguu duniani. Nakiri kufanya makosa hapo nyuma na nimejifunza mengi kupitia nyinyi na waomba sana radhi. Haja ya moyo wangu ni kutaka kufikia malengo yangu niliyojiwekea, lakini kwa mwaka huu ilikuwa ngumu sana kutokana na changamoto nilizokutana nazo. Sasa ombi langu kwenu mashabiki, viongozi na benchi la ufundi ni kwamba kijana wenu nahitaji msamaha kama niliwakosea. Bado nahitaji nafasi, naamini siwezi kurudia kosa kwani nimejifunza mengi na ahidi kuwa mahadi mpya. Naomba imani yenu kwangu, na kama mnaona bado nahitajika katika timu yangu pendwa Yanga Sports Club. Tumaini langu, kilio changu kimewafikia. Nahitaji sasa kuanza mwaka mpya nikiwa kijana mwema na mpya. Asanteni sana na wapenda wote. Basi baada ya ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram, jumbe komenti zilikuwa ni nyingi sana, na moja komenti ilikuwa ni ya Mohamed Hussein Shabalala kutoka Simba. Yeye anaandika anasema, changamoto katika maisha ni jambo la kawaida, usiziogope wala kuzikimbia, na usikubali mtu kukatisha tamaa. Pambana mwanangu, mimi nakukubali sana. Allah awe pamoja nawe muda wote. Aka hashtag I believe in you. Akamtag Juma Mahadi. Lakini komenti zilikuwa ni nyingi, nyingi zilikuwa zikimpongeza, na wengine walikuwa kimlaumu kwamba kwa nini alikuwa akifanya starehe wakati anajua kwamba mpira hautaki mambo hayo. Basi huu ni ujumbe wa Juma Mahadi akiomba kusamehewa na klabu yake ya Yanga ili arudi kuendeleza kipaji chake. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe.